na kuongoza ni kuonyesha njia. Tupeleke message hiyo kwa Watanzania, sisi ndio wawakilishi wao. Na amesema na nyinyi wabunge kueni mabilionea pia. Na amesisitiza maswali sasa mashaka ya nini tena? Mheshimiwa Rais, kwa ruhusa yako sasa nimuombe kwa niaba yetu mbunge mwenzetu nimteue Mheshimiwa Askofu Gwajima. Kwa kifupi sana atoe shukrani kwa niaba yetu sote. Sijajua vizuri tunavyokaa. Ah, yuko hapa mbele kabisa. Asante. Endelea tu. Mheshimiwa Speaker, naomba nikushukuru sana kwa kunipa fursa hii ya kusema maneno machache kwa niaba ya wabunge wenzangu. Najua kwamba leo kuna mabunge mawili humu ndani. Uko wewe Mheshimiwa Speaker, lakini pia yuko Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu hiyo nimezingatia protokali hiyo. Lakini tu niseme kwamba hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa overwhelming, wazungu wanasema. Ni hotuba ambayo akili ya kawaida ya binadamu haiwezi kuibeba unless umepata ufunuo kutoka kwa Mungu wa mbinguni. Na kwa sababu hiyo inanipelekea kusema tu shukrani kwako wewe Mheshimiwa Speaker. Kwanza ni kushukuru sana kwa jinsi ulivyochaguliwa kwa kura nyingi na bunge hili kwa speaker wa bunge la 12. Pokea kongore za waheshimiwa wa bunge. Lakini pia ni mshukuru Mheshimiwa Rais pia kwa namna alivyochaguliwa kwa kimbunga cha kura nyingi. Na akaidhihirishia Tanzania na dunia kwamba mwelekeo wake ni mwelekeo salama. Pia nimpongeze sana kakaangu, ndugu yangu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa jinsi alivyowageuza kichwa chini miguu wapinzani wake kule Zanzibar na akatudhihirishia kwamba yeye ni nguli na ni jabali na hakika ni daktari si tu wa watu lakini daktari wa siasa pia. Asante sana Mheshimiwa Mwinyi. Na kwa sababu hiyo nisema maneno machache ambayo waziri mkuu wa zamani wa Uingereza Sir Winston Churchill aliwahi kusema. Alisema kwamba if you have a destiny and you stop everywhere throwing stones to the dogs barking at you, you won't arrive to your destiny. Maana yake ni hii, kwa wagogo labda hawatanielewa nifafanue. Ukiwa unasafiri halafu kama unasimama kila mahali kumtupia mawe kila mbwa anayebweka, hutafika safari yako. Mheshimiwa Rais, wacha mbwa wabweke, tuendelee na safari yetu ya kutimiza ilani ya kurasa 303. Waziri Mkuu Winston Churchill alisema, "Let them back for their enjoyment, but keep your course." Maana yake kwamba waache wabweke kwa raha zao, lakini wewe kaza mwendo. Lakini pia kwa projection hii ya hotuba yako Mheshimiwa Rais, ni muhimu niseme, nikiri wazi kwamba hakuna beberu atakaye kupenda kwa projection hii uliyoipanga kwa nchi yetu. You have just made a blueprint katika nchi yetu. Kwa mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu,
nchi yetu kuweza kujitegemea kufinance uchaguzi wake na kuzuia fedha inayotoka nje inayotupa masharti ya mambo ya kufuata kinyume na tamaduni zetu za Kiafrika. Mheshimiwa Rais is a blueprint not only for Africa but for the whole world as well. Umefanya jambo ambalo dunia yote imestaajabu na mabeberu wote umewaacha midomo wazi. Asante sana Mheshimiwa Rais. Umeongea mambo ya ajabu katika hotuba yako. Wakati unazungumza uliposema kwamba utaruhusu maduka yafunguliwe na dawa za kienyeji zianze kuuzwa, Mheshimiwa Nape hapo akana nikonyeza na niambia inawezekana na ungo nyungo za kuluka za wachawi zitaanza kuuzwa. Nikamwambia hapana. Mheshimiwa Rais, nikwambie wewe ni Mwafrika. Umetufanya sisi wa Afrika dunia yote tusione aibu kusema rais wetu ni John Pombe Magufuli. Wakati Mheshimiwa Spika anawakaribisha wageni jana hapa, alipowakaribisha wageni wa Mheshimiwa Mpina akasema kwamba anajua wasukuma wa shamba, kwa hiyo angalieni msigongwe magari. Lakini sasa Mheshimiwa Spika, nikakumbuka ule semi wa Mwalimu miaka ya 78 alipokuwa anasisitiza watu wapanue mashamba. Alipofika hapa Dodoma akawaambia Wagogo panueni mashamba, wakashindwa kumwelewa. Baada ya kupanua mashamba wakapanua masikio. Mheshimiwa Spika ni mtani wangu, kwa hiyo msiwe na shaka, msiogope. Kwa hiyo nataka niseme kwa dhati, sisi wabunge tulioingia bungeni kwa mara ya kwanza pamoja na wabunge wengine ambao wamekuepo hapa bungeni kwa muda mrefu, tunachukua nafasi hii kukushukuru Mheshimiwa Rais. Performance yako ya miaka mitano iliyopita imetubeba wabunge wote kwenye majimbo yetu, na bila shaka tumepata kula kupitia wewe. You just became a beacon of victory. You became a reference of our victory. Ulikuwa ndio tofali la ushindi wetu. Kuna sehemu zingine Mheshimiwa Rais hatukuhitaji kupiga kula. Tulihitaji kutaja jina lako tu na kula zikapatikana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia kwa niaba ya wabunge wenzangu, kwa hiyo kwa sababu nimepewa kusema shukrani, nikushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nishukuru pia halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ilivyochagua wabunge wote majabali. Mheshimiwa Rais, wabunge wako wote ni majabali, hakuna mbunge mnyonge hata mmoja hapa. Na kwa namna hiyo umejipa uraisi sana wa kutengeneza serikali yako, hauhitaji vetting kubwa sana. Chukua yote Mheshimiwa Rais, atafanya vizuri. Umewapeleka likizo isiyo na malipo watu wa vetting, kwa sababu kutoka kaskazini mpaka kusini, mashariki mpaka huko, wabunge wote wanafaa kwa ajili ya kuitumikia serikali yako na kwenda na mwendo wako Mheshimiwa Rais. Lakini malizie kwa kusema umetupa heshima kubwa sana, hasa sisi wabunge ambao ni mara yetu ya kwanza kuingia katika bunge hili. Umetupa heshima kubwa sana, na ushindi wako wa kimbunga umeonyesha dhahiri kwamba kesho yako inang'aa kuliko jana yako. Na kwa namna hiyo sasa nikushukuru sana, na niseme maneno machache kwamba tufani imekoma katika nchi, sasa ni majira mapya. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais. Waheshimiwa bunge, sitaelekea huko mnakofikiri. Nitaka kumwambia Mheshimiwa Rais tu kwamba kwa kweli bunge hili la 12 limesheheni watu wa kila aina. Ungekuwa na muda nikupe demo kama ya bunge 20 hapa nipigepige tu aongee, basi ungeondoka kidogo. Hata tension zingine zimepungua, lakini muda wako ni mdogo sana. Kwa niaba ya wabunge wote hawa nikushukuru tena Mheshimiwa Rais, na wengi tuna deni kwako, tuna deni kwa chama hiki, tuna deni kwa nchi yetu, kwa wananchi wetu. Na wengi ulipita ukisema nileteeni huyu, nileteeni huyu. Na Mama Samia akafanya hivyo hivyo. Waziri Mkuu akafanya hivyo hivyo.